Sagwan or Taguan, Tungu, as Kamaka, Kamadag, Fadia, Tasatas, Akusha, Landin, Leomandarin, it off out to Kipigia, Mahali, Kwama, Pombe, Kitaka, Kubadilisha, Hewa, Tupata, Hewa, Smooth, Kamakuidam, Darataran, Ile, Ile, Akukupeleka, Narada, Newsment, as an Yazin, Ivam, Tiet, Kaderim, Self, Akigagua, License, Fall, Exit, Nine, Akuani, Moas, and Rest Arma, Gedora, his favorite boy, its design, yet condit me is Leo. Manjage kunyakwa mamode na lama ya COVID-19 alafu tunaingia grau kupiga usorumentation kiemba maneno zivyo na monchoka your way 2 days. Kama kawa tunaziad kulola ile lama nye nifanyika pande ya kianja kama kule embu kwenye mabronje mbekse wali yaza kugenyesho na masini asa po watu wali ziwa sana haipo wakafanya investigation na ika madika jana awase sasa wali yaza kuleto asa pa mjini milimani kulo kot kwenye wali kuwa na fist charges ama sinya sita ni mtu kama Lilian Cherono, Martin Wanyama, Benson Mbuzi ya Consolata Karioki, Nicholas Sang na James Mwaneki wataweza kupiga seti zangara siku kinde na nne usoro ETZ. Maloya wanasema wasewaka achiliwa anazaendelea kutampa na evidence na iweze kuuma Jayce Nelson Harvey mwenye ana wakilisha familia akizua kisema kuli kwa gana mboka fulani ya kuficha evidence juhadi ile piranya ilikuwa imebeba wase ilishikishwa nari na asa po evidence ikasepa. Amesema hii kesi ni high priority juu kila mtu mtuch ana ingoja na lazima ishugulikiwe teke teke. DPP wakisema hawatalegeza kamba na lazima hii kesi ifuatiliwe vile inafaa. Venye tu tunaziadu kusema hashtag justice for Kenja Koma brothers. Tukilola alama ya mbagazi ya sapa mtetu venye inazidi kutoa watu kehuti kehuti. Head of public service alichapia public servants wote by 23rd August. Kila mtu anafaa kuwa amepewa hii vaccine. Na sasa inaonekana kimezidi kuumana Jumamodo wamepewa siku 7. Waweza kuwa wamecheza nayo kulingana na bigi wa TSC mwenye anaitwa Nancy Mashari. Amesema only that 3% ya mamode liweza kuwai hii vaccine ikiwa ni 110K out of the expected 330. Kei wameambiwa lazima washughulikie kasi hivyo kita umana. Kumbuka mtechi saiku umekuwa na planda juhi variant ya delta inazidi kutoa watu kehuti kehuti riadani ile ile hata ukikula vaccine cheza na mafde waba na sanitizer zikiwa imigre mtungu ya kuingia kwenye T-Sport. Tunaanza na usoro wa sapa mtiechi. Unakumbuka 2018 venye kasa ilikuwa imeshona juu ile World Under 23 Olympics this time round venye ilikuwa jipe last year inajipa hii wiki ilikuwa ianze leo lakini sasa itaanza shock day after kulikuwa gana mangori za traveling juu ya hilo ama mbagadhi. Kumbuka team Kenya inaambe korada sana na last time tuliweza kubeba goro yani tulikuwa gana mbajasi. Inaonekana this time kompe iko stiff watuka Ethiopia na Uganda kisema kehuti kehuti lazima tutotelewe karada tutakupeleka na mtaratara venye mambo itakuwa kijipa pale kasa alafu tukilola mustiri ya maplayer mandem like Tammy ama Abraham ameanza kutoka Chelsea na akasainiwa na Roma ikiwa ni deal ya miaka 5. Tammy Abraham kumbuka aliweza kufall out na dosi mwenye kwa incharge wa Chelsea sasa ikiwa ni Thomas Tuchel na sasa ameenda kwa Jose Mourinho. Tuone kambo yake itajipa kijana alifanya fiti hata Messi alitoka basa idha huu monchoka inabidi di mtu asakanye mboka kwingine. Jaka di mkasha dozi siyo design mtu yangu kama kuwaida leo kiwa ni Tuesday lazima ni kupe modia genjanes leo ni ngasha ni kupiga shower ama basementation unyambuliko ama mfano katika sentensi na hii njeve mandume tumesema ngasha zi passport ndio tunasonga nayo kama kawaida mtu yangu hepa lama mbagadhi ukicheza na Santa Naiza waba mask day alafu leo kwenye menjes nilikuwa gana mandem like masharia akisaidiwa na mzai kajon kagiri kama waida kama dawa round another.